Kalonzo nataka kumwambia, kama utaki maandamano, kama utaki maandamano, kama utaki maandamano, kama utaki maandamano, Kalonzo msioka. Kama utaki. Breaking news, useme kesho asubuhi. Wewe uendi na kama ukuteze muendi, enda kabisa. Hatutaki story yako. 2027 tunaweza sema hata karua toza. Na tuweke na paranyang, Raila mrudika kwa kama chief advisor. Na tufaulu. Si lazima tumembeleze Kalonzo. Na kitu wajue, this time round, tunataka kuona Mombasa Road. Hakuna kupita. Wakamba watoke. Wakamba watoke. Wavijana watoke. Mambo ya jaba waachana naye. Kalonzo alisema wafanye vile tunasema. Vile tunafanya, Wakamba wafanye. Kennedy songa songa. Kennedy songa songa. Ama in bracket Kajwang Junior. Sasa, mimi kabla ni proceed, ni kuna wimbo moja mpya ya maandamano. Na inaanza hivi. Baba uniongose, nimalize maandamano salama. Baba uniongose, nimalize maandamano salama. Oh, baba niongose, nimalize maandamano salama. Oh, baba niongose, nimalize maandamano salama. Point number one. Ruto must go. Ruto must go. Ruto alisema ati yeye ni commander in chief. Mimi nimesema hiyo. Ruto no, Moi alikuwa commander in chief. Raila alimwambia utaenda. 2002 alienda ama hakuenda? Alienda. Kibaki akakuwa commander in chief. 2007 ikienda tu hivyo, ikienda tu hivyo. Raila akamwambia hii kitu tutasema upende usipende. Wale sasa hakusema. Ruto nani Uhuru akakuja akakuwa commander in chief. Akakolaborate. What about Ruto? Ruto, what about you? Wewe ni mtoto sana. Wewe ni mtoto sana. Mimi kinataka kumwambia Raila Amolo Odinga. Mali imefika. Kila mtu achukue bunduki yake. Mimi sina bunduki lakini niko naye ni mawe. Ndio nitachukua. Nitatoka naye kwa nyumba yangu asubuhi na mapema. Nikisaba overall. Pale mbele. Na kambele ya Raila, hata wakituma bunduki hivi. Beta ni kufe, Raila proceed kufanyia wa Kenya kasi. Raila, mimi nimekubali kukufa, lakini wewe, uproceed kufanyia wa Kenya kasi. Second point, Kalonzo aliongea. Kalonzo, boli imefika saa hii. Boli imefika, tumebaki na siku moja tuende kwa mechi. Wacha uoga. Wacha uoga. Ukiona wewe ni muoga, tuweke kwa sabage. Tuko na mama players wengi. Mtu kama mimi naweza panda hiyo gari. Raila kuwache inje. Wacha kuongea ni kama mtu amesha kula kakitu. Kama utaki achana naye. There is no need kubembeleza watu. Sisi kama fans wa Raila, sisi hatujui kubembeleza. Mimi hata mwanamke siwezi mwambia hadi leo ni hii, leo ni hii. Kama utaki achana naye. Kwani wanawake ni wangapi? Kalonzo nataka kumwambia kama utaki maandamano, kama utaki maandamano, kama utaki maandamano, kama utaki maandamano Kalonzo msioka. Kama utaki. Breaking news, useme kesho asubuhi. Wewe uendi na kama ukuteze muendi, enda kabisa. Hatutaki story yako. 2027 tunaweza sema hata karua toza. Na tuweke na paranyang, Raila mrudika kwa kama chief advisor. Na tufaulu. Si lazima tumembeleze Kalonzo. Na kitu wajue, this time round tunataka kuona Mombasa Road. Hakuna kupita. Wakamba watoke. Wakamba watoke. Wavijana watoke. Mambo ya jaba waachana naye. Kalonzo alisema wafanye vile tunasema. Vile tunafanya, Wakamba wafanye. Hakuna kitu inakuja njia rahisi. Hata msichana mzuri kama unataka, lazima urudishe mkono kwa mfuko. Ndiye siku moja kuje kwa nyumba yako. Sasa tunataka kumwambia Kalonzo, upende usipende. Kalonzo, kama kuna vile umekula pesa, useme tujue mapema. Hata pesa iliua Yesu. Lakini kama unataka kubetray Raila Mulutinga, kama unataka kubetroi Raila Mulutinga, useme mapema tujue. Mimi mwenyewe nasa kupea red card. Juu unaona sahi uko na yellow. Second yellow ni red card. Kalonzo utaenda. Iyo mambo ya kusahau pande hii, unasahau pande hii hakuna. Kama unataka chai, chai. Kama unataka ugali, ugali. Kama unataka njaa, hiyo. Hatutaki mambo ya njaa, ugali na chai together. No, watu wasimio ni ugali na tunasonga. Na kitu tunasema tena. Watu wasimio wote wale wataenda kwa barabara on Tuesday.
Sahi hakuna kukula mboga, ni kukula supu, anza na samaki, na nyama, upate energy ya kurusa mawe. Third point, nataka kumwambia Ruto hivi. Sahi wameweka Ezekiel ndani. Sahi wameweka Ezekiel ndani. Juu Ezekiel alisema Ruto hakupigiwa kura. Alisema Ruto hakupigiwa kura. Na tena akasema wa Kenya, wapende wasipende, uchumi bado itakuwa juu. Akasema tena, wa Kenya watamandamana mpaka 2027. Ezekiel ndiye alisema hivyo. Akamwambia Ruto hivi, watu watapiga kura, result natoka na amani, lakini after result, watu watapigana. Ndiye tunaanza Tuesday. Tuesday tunaanza. Hii Tuesday inakuja hii. Kesho peke yake tunaanza. Nataka kumwambia Raila Muludinga. Raila Muludinga, ukisoma historia the late, legend wa Argentina, Diego Maradona, 1986, alifunga na mkono, mpaka Argentina waka win World Cup. Raila Muludinga, it is your time, score na mkono. Piga goal na mkono. Mimi ni referee. Hatutaangalia mambo ya VR. Raila tutaingia set house direct. Ufunge na mkono, ufunge na mguu, ufunge na nini. Mimi nataka nione goalkeeper wa Ruto, ametoa ball ndani katikati. Wanasema Ezekiel anaua watu. Na kitu wajue, masaa Ezekiel alikuwa anatoa chakula akipeleka Nutistan, walikuwa naona huu jamani poa. Mbona wakukula chakula yake? Mbona wakukula chakula ya Ezekiel? Sasa Ezekiel anakaa ndani. Na kitu lazima lazima wafanye hivi. Waende wasome Biblia. Paul na Sila walifanywa hivi, lakini at long last watatoka. Na Karao, ule Karao anachunga sel mahali Ezekiel ako. Kitu ujue, uje amane zaomba mpaka ukufe hapo. Pisa. Wewe unabaki na Ezekiel. Wewe ni Karao aina gani? Wewe ni Karao aina gani? Pastor mzima. Pastor mzima. Mtu anafanyanga miracle. Hata kama hujasoma kweli. Hata kama umefika class 2. Hadi yako ndani na wewe uko kwa mlango na amebeba Biblia na amevaa kanzu ya white. Utapatana na Mungu. Utarambwa. Ezekiel mimi nakuomba kama kile disonga songa. Ezekiel fanya miracle. Omba Mungu. Fanya miracle. Omba Mungu. Kata kama riuta kofi ya kofi. Anongwe. Karao anakuchunga hapa kofi. Akofi. Tumechoka na hao. Tumechoka. Hati Karao we unachunga Ezekiel kama nani? We unachunga pastor as who? Wewe ni nani? Unachunga pastor. Unachunga pastor muta amebeba life yako hivi. Ezekiel fanya miracle hapo. Amu mpe Biblia kule. Kitu najua. After hiyo, Ezekiel tufanyia miracle kabla, kabla Tuesday. Tusikie breaking news, wewe ulitoka tu. Alikuwa na chunga geti yako, akikuja anapata, no Ezekiel. Yes.